Wacha tuseme pia ukweli. Rais na makamu wa rais kama viongozi wetu wa chama na nchi wako pamoja. Wale ambao wana lete hii msukosuko zote ni sisi wanasiasa. Na hasa wakidabama nyinyi wenyewe mnatuuliza. Hata kwa hii mazishi mmekaa kando. Genge moja imekaa huko, grupu nyingine imekaa huko. Mko na uniform tofauti na mnajiita nani? Sasa mbona mnalaumu rais na makamu wa rais? Mimi kama kiongozi wa wengi katika bunge, the problem we are facing in Jubilee and in the country together is the politics and the politicians. Mkishika microphone mko na jina. Mkishika wengine microphone mko na jina. Na nafikiri kwa vile leo tumekuja kusindikiza dada yetu, wacha sisi yale tunanena tuifanye.